nanga ine no somwa no sine kana mudoche joni kei ni kana rutongwezi ndene akipindi chitu enda utai ya muyai na taamina kwiba tekitha ida netu thio nengwa ndiro ya ngai ni will by force na mwe ino kuthiote kaneza ata yo yesu amen mwe ni museo na vinda onde amen ita joni kei ni mutangi ni ndete kristo kutono kandembo ya wini na utabanya nendete yesu na umuthi ni notanu munono ndoa kukwata opportunity ya koka kuministi ya madhayo mandu ndayani ya Mr. Muhoro pithi tuto kumanina kikuwa bakuvi na ilo nambiti na siani ngoka na nchino kaninyo kano kie na endwa na kondo tina brothers alati partner katika kidaito nienda nito chima ya brother Wilberforce nikana atotongo esi kipende ni kiki kube kondo ungameno ikeke mwenyanya mwene sasi ya kidaito uona mundu wepa kube na akuna nde unena ukiloka voloso ngange kutibasa newa mwenenya aya confirm to your brother and sisters mwenga inu kwendete wana vata ina attitude didi ukia mundu na mwenye ne muadime amen karibu brother amen wana spesa yeso na taiwe amen wako ule manana uwele ukiike adhine ule ukiike adhine ule ukiike adhine thank you Mr. Muaro may God bless you Amen. Ogele akoko kumolo. Ogele akoko pia. Tuka tuombe tunapoendelea ama tunapoanza hiki kipindi. Baba katika jina la Yesu aliye hai. Umetupatia nafasi hii kusimama hapa kama watumishi wako. Wewe Mungu aliye hai. Fanya mkutano huu uwe wako. Jitukuze katikati yetu. Iwe miungu ya kigeni itakayo jitukuza hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye ameingia hapa tunamwachilia katika uweza na nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaifungua mbingu sehemu hii. Ikubaliane na mkutano huu kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna maroho ama nguvu zingine hazina mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai, tunaifungua anga hii kwa mamlaka ya mbingu. Tunavunja kila nguvu zote zilizo kinyume na mkutano huu kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaitakasa anga hii kama kuhani wako Bwana, kama watu uliyetia mafuta. Tunafungua anga hizi kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Kama kuna maroho ama nguvu zingine zozote zile, tunaziyeyusha kwa mamlaka ya mbingu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia sasa hivi utukufu wa Bwana ushuke hapa, utukufu wa Mungu ushuke hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Tunabarikisha familia hizi na wote walioingia hapa. Hakuna nguvu zingine zozote zitakazozuia mkutano huu. Tunanyunyiza damu ya Yesu aliye hai katika malango haya kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Bwana jitukuze hapa. Mweyayetaige bando niba paiwe ya uamu mailoka ukakwatame bando niba mwea tweya ya kisebe kiti kila nina kwenda kuangai tweya ya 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 yusya muma wangai tweya
Yesu aliye hai. Pate watu wachache wa kanisa wainue sauti zao. Wamwambie Bwana mkutano huu ni wako. We can never gather without our God. Ni ajali kubwa watu kukusanyika bila nguvu za Mungu. Ni ajali kubwa kukaa bila Yesu katika njumba zetu. Bwana tunakupenda. Wewe peke yako tunakuhitaji. Niwe tu kwenda mwea. Kwako manabana niwe tu kwenda. Umadino tu ikawambando ndutedia. Ina watu noto motangia nduwa mwea. Nikelela bando ni mwea. Nonye taidia. Chitukuse Bwana. Kwa kila moja mbaya mengia. Asante kwa rehema zako. Asante kwa utukufu wako. Umetuita Bwana kama watu wako. Bwana tunapohudumu hapa, mbingu ziwe zimefunguka. Mbingu ziwe zimefunguka Bwana. Walio na majeraha yaondoke. Walio na kilio kiondoke wakati tunapohudumu. Ili Bwana ujitukuze. Tunakupenda na tunakutukuza. Pokea utukufu Bwana. Pokea heshima Bwana. Tunakupenda. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa Hakuna wa kufanana na Yesu. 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 Mayo kidogo ume Yesu evanduniva. Yesu evanduniva. Amen. Mwinotanu mwana nikuwe mwinotanu kwa sili laine uwe Yesu eva. Hallelujah. Lila yengene uwe Yesu eva. Yeah.
Weka mbele, mkono moja mbele. Ongeza hiyo ingine mbele pia. Are you ready? Are you ready? It's a very simple dance. Unaendesha kama, hebu nione kama mtu anaendesha pikipiki. Unaweka mafuta kidogo, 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 kidogo. Mercedes Benz. Wangapi wanasema tuko na furaha kwa sababu ya mkutano. Sema Yesu asifiwe sana. Ukaja mondo mwe Yesu yulu. Yesu yulu. Gede songe mwe Yesu yulu. Yesu yulu. Wapi mabega kidogo mabega mabega mabega.
masia kitoni ake kalia na sumbe. 1, 2, 3, go. Neu masia kitoni ake kalia na sumbe. Tama kwatia, weka mkono chini. Mugedi akizungu mwemba, in the way of course, in fact. Kani mizine na alima. Mugedi akizungu mwemba, in the way of course, in fact. Anona ato tesoma na kusoma kizungu. Hallelujah. Wapi vigele kele kwa Yesu. Na kunone nga mungu itano kamwe aniende yeneza. Bebe si mundu mwenyeme yeneza. Hallelujah. Take it down. Wabe angu matenda kuyangi maende yeneza. Rumunenyo mwenyeme yeneza. Hallelujah. Take it down. Mwenyeji ilani na adhinani unatuindu watu wako. Na kunenya mundu weka abona toku wa wakile vila. Moyuki na kukedia mundo mwene ono tuindu otwa kwa Yesu eneo kuika nesada ayuni kwa kulea Yesu moko na kelele. Hallelujah. Wangapi wako na furaha waseme hallelujah. Sini lala matiwe musimama na Yesu nodho kienduane. Hallelujah. Amen. Check it out. Dweke ku onenda kubwa kindu juki kuna kunangwa pandu vendisa. Hallelujah. Amen. I want to greet you in the name of Jesus. Nenda mukethia situ ani ya Yesu. Yesu nata ile amen machito ma kwanita Wilberforce mosioka ni motangi paumu ina asi amen andi siniki utangi ono uwa etie kibadhukani ti gizomo peandu mena gizomo lakini menywa nai. Peando mena gizomo na meyanai. Lakini kindo chonde kilangai wa unenga. Wakile langai. Ni chaila. Wana chadhi kitu waka kuhilela mwia. Ni kanacha ile situa ni ya Yesu. Ngeve si mundu mwe kethandwe mwia si amenwe. Hallelujah. Yesu ni wailite mwana wake. Ni asio na ndoa ya like Yesu ni yalioka. Ni asamishi ya like Yesu ni yalioka. Museo ambiane yena kama shambani hiyo kasome biblia yako biblia yusie mangoi ndiye sini kutalikai kanzetine na biblia yusie mangoi ndiye sini kutaende yenesa na biblia yusie mete yusie kila kendo lakini mkutano wa mundu Yesu na taiwe mukumya mundu bando muilele bando wange ngebeshe mundu mweke mbengo yin biblia naona kwa dhayo wako na huwa liuka.
na zindu siyako ni aseke ndi wengo iye mbibiliane pai momolota tuanelela situa ni ya Yesu haa ni kwa tena satangie masi amen ni aseke ndi wengo iye mbibiliane na kuna withi we kansetine na keune chono okotanga sabando ni baha kananga iye napata wako kilia mundo kuma bando amo twa bando bangi pindu kia mundo mwesu wita wa mumo osweta wa mumo aina kumanga ndio dabani ya masama ingi nundu ni musomu akai mugu wendiku ya tikisomu nini nini ni omusomu Yoka kandi buloma kako na kata ndi endete wakabaza munune wakandi buloma ndine yake gamba kuleo soma Nungete se mundu umwe kisomo no javata munu Lakini kiongelanga yu waki kwata Kwa kunye Yesu moko Neno nena ndeto mbudu Na mutwe utumaneoni kindu kita wa mumo Hedi ya mundu umwe mumo Jisikana wako manana munu Ukendia emumo wako ikasimu Ukendia utui wethi wana chavi Nukwetwa akauwe chabati Hey, nojide mundu mwazune mumo Mitu yuzi ya kundu gane Lakini mundu wethi akauwe na mbeza siya kuwa Lakini hoka kanda Nda manaba pitu ukanela hapa Awe agithi ya hindi nandiye nambi ya chabati Kia tu ikia njima ba Kedia mundu mwe mungu Ila mwa itunga iwa ilila mungu vayuni waku Ailila aina ngaino kuilila mungu omu nini Wa utona ngombe dawa Ukeza hindi otumo Alangi matona ikimewa Lakini wa watona, ndi kuimbe. Nungeza se mungu mwe mumo. Naki nuki kita wa mumo nendo kita milela dayo ni wa mundu mukanani wa humo ndi. Nundu mumo ni watu mita mama na Wilberforce musioka. Mumo ni watu mama mama ini alangi. Peki nungai wiki athalio ni wa mundu. Kipeki wa nikisomo. Wiki ya musie ni wamu Kiteki wanikiti wana mumo Wakisomo mesi ya mumo Niasa yuluwa mutuano nipe kwenda mumo Yani mundu ni kukila Aga doba nyambibilia Wailota wanasha Lakini wikulio musuama Mbe ni wanete Nungaweze mundu mwebe kinukita wa mumo kwenda kuile waimu ya Nikwezi wakawa mandi kumea siyai Kuwaye yoki ya kwa nipudhu And that is grace That is grace And today in the name of Jesus I came to speak grace in every family in the name of Jesus Nungaweze mundu mwebe kinukita wa mumo kwenda kuile waimu ya Lakini mumo upanda mutila latani noka siya liana yuluwa liana Gedeshe mundu mwene mutiosu uya latani Maniko masya akaumi ambusi Shall make rivers in the desert Hallelujah Musoti wando ala mekula kuishino Musoni wando ala meukambani Nikwithu wando masya ukambani nikomo Lakini ngeve se mundu mwiyati Peno siukumila ya latani Na ususuwe tetu ni mumo Pani nanduma kanisa ni matona kwa siya meni Pani nanduma kanisa ndi kwa siya isi ndi kwa siya katholiki Ndi kwa siya ridim na siya nanduma kanisa ni makiduni kindine Matona kwa siya aleluya When grace works in your life Ona we mwaitu muko Uye kuitu mwishi Kwa mwaitu wa mwini Natimu somu Nandaswa miyota kitani Lakini nage kuisicha
Non, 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 hallelujah. This is the name of the man. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kila chayo kambani na ndumena mumo. Andumena mumo makwata mumo ni matona kwete kima vukanyo. Kisomo ni kitono wikabando. Kika wikabamu. Pale pale te kubikwa pale. Lakini kuma pa. Udi pae wenda mumo. Wepaona mungu wimu mbe mbeange wake. Aitua wa mbeange wake. In Jesus, that God will give you that grace in
Jesus' name. Ngaya utonese mawadimo. Kwizedia inyo munese muimamba kana. Lakini ngaya munenga siyama. Kendo wangina uibamas alamati alite masi amen. Anumanga imasi amen. Kumbe ngaine kualiula kindu. Wea tele telefoni mwe akakuke lilia musoha. Ni wete sikwania Yesu amwaito mebamo na ngai mudembani ute wa kawaida. In a very abnormal way, we shall see God. Mani kumeashati, 28. Na kwede wa, nikito soa mangoko kapanya sikungila. Na kwede wa, akisia kamwe, kaumilia kwako. Bitu kiji. Aluame na nito zina bina mungu. Kaume gelana. Kaume lia kwako. Na kwaade wa kisi akama kaume lia kwako. Ima ule wa mudo de mumo kubati ilu ya. Ima hitu ala mesi. Bana na hali edu manako. Hali edu majombe. Namodwe Ede mondo mwendo gabiro ganyu mazabu Ika mazabu nesu Ukaiga sana Yesu nanda imu Kauma alusha kwako Namuichicha Oso li Kwa kwa vate na tezo zina vini Hai Aijo ongele kabina. Na wame ya kwako ni kwako. Akiasia. Kani koka umambe. Izu ndetozea mwizija. Ndetozea mwondo mwembe mwondo mwizijo kuweka. Lakini ndetozea mwizija iya nangana ndetozea Yehova. Wana suwe sana mtumishi wa Mungu karibu. Yesu na taifa. Amen. Karibuni upande huu. Nikunie mungu mimi wangu hapa. Mwazi amen ni mimi. Amen. Kaumelia kwako. Na mwisicha osa uli mutume. Na ove ya kwako ni kwa kwako. Achasa umambe na kwebi wa kakitunga kwako kwako mwana inya ngeleze mundu mweni na wa mwana inya kwa mundi na wakonena na mwana inya mundu mwana inya apituka ala meki uoli kwako apituka ala mwe iwe nsehu pea numa yitiwe lakini muma mwono na kete uhiti nenguna nunga mwono muhite asiame ni asiata kama ugigangwa na nani kuna kitu inaitwa neema ni kulese uwewe mwewe wipa muma winotoni wa uponoka ala matangasi iwe mesija wakule mwono mwesija wakua izia neema Yesu nata iwe Maniko measiati Mwana ke Wakeli Itina ya Wamwisicha kutangas Na eki alama Kaniko kwa tangasa Kiseme Lakini mumo Nudo no kete ndeto siya utangaswa Mumo nudo no kete Wandu wandu mekwasia Na umu ndio no kaukili anduma Mumo wandu ivaha Abanduni baba kwa kilandu atatuma mumo Sitwa ya yoba ni utaiwa Sitwa ya yoba ni utaiwa Nungedeze mundu mwenye ni mwana wa mumo Nindo na kwithi wandone kata inye wambe Nindo na kwane kata inye wekusa lakini etela Meandu maumenidia kwa kote Peandu ma kwa hiyo ngali tene Peandu ma kiyo tene Peandu siana shosie ndiye university otene
lakini pena chiana sio kita sia mumo ndisi kada si basi sia meni isu sia mumo ungeza je mundu mwe mwana inya na kuna ungeza je mundu ga mwe mwana inya mwana inya wana mudu no kwana There is always a better place than where you are. And that is the essence of this meeting. Yani, and wamanga imekalile mona pe pandu pangi opase ngango. Peo kindu o kingi tutona kwika. Na mamu wa ona tu. No tu wa. Katitene andu wama juwa. Jogo. Jogo. Mba joma isa to mwe. Joma ne. Lakini. Gomba ni ando. Nanga mau ya patu. Hey, dinamo ndugu, there is always a better place. Peo itambia ingi utona kwika. Dundine mundu mwebe netambia ingi unidikuosa. Ne ukendo anino mama suangai no the abandoni ba ude esiana abandoni ba ude ya maito ni abandoni ba isitwa ni Yesu la wikalaba yani nyatuki ana noniem noniem tuitese kama no aina neza kuivya kweli ona dinondwe dawe mudu kili kokyo vina nicho kikuku yani kwezi wani masore ya neje na vina kwezi kwezi ya mwombea mwaja uwezi na kwa hini esilie nene ya utea kivu hani zino mungu wa nile kwezi kwa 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 uwezi ya kwa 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 lakini kwa tuwa hivu kita ni kili ko yani umasikini nwatu kwete kwa hakiti toa kwata hili ko naba hivu kitu kithuku tamundu kwetwe ni kili ko chosya kwa kume hiyo icho na inati maadimo
I'm going to go to the house. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Then you want me to watch you? Want me to watch you? Want to get caught up to me? Anga. So you me la na katonya la wiki tenesa ta joniki. Aja hindi tina wa alimu with our with we mo. Koko kono ndo wiki tena iwan. Ote uma na kane ki angwa kila muzema. Alimu nende no mungu ni amo kaiwe mo tete. Uzio mugi ada kwe mwana mwalimu. Yesu nata hivi. Lakini kuna kitu inaitwa neema iliyotuweka. Kino kila chatu ye alinesu wa imumo. Nena kangazi ye kibeti chako. Ngune imogo ni nakibeti. Ngune imogo tunachishye kana. Nenduna mumbo gila mogo ina kapa Yesu kulu. Ngune imogo ina ngele kange kakeli. Najana ile na zio ndeti na na bio na kauga ngi kale do this school next year. Yes una time. Amen. Indi kindu kila cha tu ye ni mumu. Nanye na tangazi ye kibeti ndendo na isio na timi yono na timi nyimbi. Ina kitangazi. Kiasi kwamba ndiye ndoke ndani hapa. Mwandi ganga ni hapa. Kiasi kwamba nina meja mwisho wala mko huwe isho na basi hai. Mwika ata trongu ya meka ata. No pinga. No mandondo ngoya. Lakini naibu beye. Naibu beya. Naibu beya. Naibu beya. Naibu beya. Nangamu kakutweta isho. Mwema isho. Wiyo. Isho. I'm going to go to the house.
Wambingi zailanda ina mumo. Ina kwati ya mumo. Gedeze mundumu ya wosa mumo. Pesi ndushiku ya yao kasiri ya ya. Nenu na mukuni ya Yesu mambo keba ya mungu wati. Pesi ndushia kwi. Wanambanga alama iti na wawo. Nima akulige. Kobena vena. Lakini na akunie masapu. Dane kujia. Wendi. Nira iti jo kweza ba. Nungabese mundo mwebe sindo di kweza ya. Sia kweza ya. Wakunia Yesu mwako asietwani ya Yesu. Gina asianongo kukule isyo. Lakini kedi wa mumo na unabandu ye kindu kitu. Ekana ina kwa niya nangu wa mumbe yangu. Tio hui. Kono niya nisila ba ilangu bamba na ye. We. We. Hai. Kedi ya mundo mwe wenda mumu. Siendo ila siya kwili ya ya ukasi ya ya. In the name of Jesus. Muma ni kwetu maamundo au miambesa ateo kia na inena ateo kia. Yubi anduwa ila tu kwa mbeo nena maundo maambesa. Huko na angudhothi. Ia mundo na gunu kwenda umumo kwe. Nakamba imana ikio kia mbesa. Kena kia mbesa wa yunu ngo tiali. Gondinia mundo mwenye lanu kia mbesa ngo tiali. Ukini kwa ni mtu angazie mumo wa mbesa. Mwe yisitwa ni ya Yesu. Nane na ndeto siya kusiyaba. Yoluwa undu mumo wali ulaga yu wamu. Nabandu ni babu ya. Nabu kia mumo. Wethi wa yoluwa andu mako. Sitwa ni ya Yesu. Mishilonde. Nami ye ikwela mumo. In the name of Jesus. Let the grace of God pina wa mumo tonelela mumbani siandu mangai sitwa ni ya Yesu kula kwina maume si mavai nina mabetanga meki ya wolo lola weta wani mumo sitwa ni ya Yesu. In the name of Jesus Christ, Father, we thank you for you are good and you are God. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. Bidia Yesu makofi mazuri. Wakunia Yesu kelele. Wakunia Yesu kelele. Kena wadi ngui ganjoni ke ya ilide kuina. Jogo. Aina tuyo. Aina. Then give a word in you. Wait a while. It's in a boy. Aya, Iga Liga. Mojosumo deu. Again, Gani. My Iga Liga. Let them on the window. Are you ready? Let's put our hands together to the children. Amen. Amen. So nina utano mwingi na mwanasa wa mbadhima. Ni ya mwanasa. He is more a preacher than a singer. Akila siyaita banyanga andika point nga thikwina. Na naina ayoko mkodia mpana rutinda ayo mwipo indi umisiwa. Niwa wito aita banyo sobe kindu kiba haka tete tayarelewa. Lakini nebo ache ni mumo. Ata ywe Yesu. Amen. Nienda kuina wati wito wa ninye yoba. Nika nati. Amen. Wau onagabatu kubini ya tuende ya tigo hako ni Yesu moko tuya ilione mumo angelani. Amen. Amen. Amen.
makofi mazuri jameni. Ongeza jamaa.